Taasisi ya habari Tanzania KPP News Media inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Ipo mpira mrefu na kuja kwa gol! Gol! Wewe kwa nini? Kupitia simu yako ya mkono ikamate sasa. Pesa vizuri vya mikono yako kwenye simu yako. Andika herufi hizi: KPP News Media. Enjoy the reality.